mchawi wa kiroho, yule mchawi wa nyumbani, yule mchawi wa mtu. Haleluya, haleluya maombi. Mambo sinema se. Break. Tuja kabisa. Hiyo uchawi ambao imekamata. Maombi siku ya leo. Hiyo uchawi ambao imekamata. Maombi yako. Hiyo uchawi ambao imekamata. Maombi yako. Fucha. Fire. Take a test. I am a people. When I'm a brother, then I'm a brother. You see? In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Amen.
kumzibia shetani ni sasa. Linda yako mimi hapo maita ni mti. Sema sasa. Atakuwa kuzibia shetani sasa. Asiaga linda yako mimi ya shetani ni mti. Amen. Amen. Haleluya. Amen. So wakati nasema fanya hili fanye. Wao ndio asiaga kake ikacho. Amen. Amen. Unless you don't want, unless you are part, unless you are part of books. Atayo kwenda we mwamba na asu abaya baito. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ni wakati wa kupigana vita. Nilinda yako kitakao. Hakuna mtu anafurahi yako watu wakiteseka. Haipo ndogo tena ni manga hii baidena. No. Ngojwa. Kwa shetani na mwanamke. Na mama ina shetani na alama yake. Hallelujah. Amen. Kuna mapepo wengine isipokuwa inatembea hivyo haiendaki. Kama hiyo angeni matanesa. Na ingine inaikaa ndani ya watu inajishikilia, unaona tu mtu anaendelea lakini kuna pepo. Iko ndani yake. Nani mekamandeni wito ungeni aliona katuende lakini vema hiyo mmetende wito. Mtu anasema kusema baba ndiye chini ya Yesu. Niko mbele. Niko mbele. Niko mbele. Niko mbele. Uliandikwa msalabani, ukakufa na ukafufuka. Nikomboe leo, ina sauti ya kuambia Bwana kukomboe na kila fungo na kila vijilio ya maisha. Ina sauti yako nasikia, kuna mtu anafunguliwa sasa, kuna mtu anafunguliwa sasa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa. The sound of the Spirit set free. Ina sauti yako ambia Bwana nikomboe leo, nikomboe na matatizo ya kifamilia, na ya matatizo ya ndoa, na ya matatizo ya kazi, na ya matatizo ya maisha, na ya matatizo ya kimwili. Ambia Bwana nikomboe leo, Baba nikomboe leo, Baba nikomboe leo. Ile maumivu nasikia, ambia Bwana nikomboe leo, ambia Bwana nikomboe, ambia Bwana nikomboe. Ile shida naona ikiwa suru, ambia Bwana nikomboe, ambia Bwana nikomboe. Yeah, we are the shit. In a better place. I'll be a body to work. I'll be a body to work. In the name of Jesus. Sito ania Yesu. In the name of Jesus. Sito ania Yesu. Ndiyo kwa sababu we are celebrating the restoration of Jesus Christ. Yeah, mama na utetani hapo waliokuwa kwa Yesu. Hebu msalimie mwambie. Kenya mama na unaimwete utetani hapo waliokuwa kwa Yesu. Salimia mwanzo. Jaribu salimia mwanzo. Hata hapo Kenya mama na unaimwete utetani hapo waliokuwa kwa Yesu. Salamu sioni kama ni ya kufurahia. Hiyo salamu sioni ni kama ya kufurahia. Nataka mtu ambaye ana celebrate the resurrection of Jesus Christ. Nienda mwendo mwendo chao. So God is celebrating by clapping. By clapping is just by celebrating. By celebrating, by celebrating. By celebrating. Tunalingana kuwana kwa wapa Yesu Kristo. Leo tuko hapa tunasherehekea ushindi. Umunde tuivate tani ya ukilio. Haleluya. Amen. Sana ushindi. Asiye kukilia. Haleluya. Amen. Na utambua sasa. Jesus. Aliyeshinda. Let me go back to the shining.
Yeah, yeah.
of Jesus. Kasi.
In Jesus' name, we deliver. Now work.
Hosanna, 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 Hosanna,
yetu. Katika kirega changu. Ndiye mwenzako aliyekuwa amekufa. Ya mnyanya ugula unaye mungu. Hayuko tena. Eti ni mbwani. Hayuko tena Katoliki. Eti ni mbwani. Jaribu kusaidia mwenzako mwambie hayuko tena Katoliki. Acha kuteleza mwanangu. Amen. Amen. Na Mungu akatumana, malaika wakakuja. Akaja tuma na malaika moka. Malaika
Ayuko tena kaburini. Death in game one. Nasema ayuko tena kaburini. Niasende in game one. Ah, ayuko tena kaburini. Niasende in game one. Wewe makini tate. Mbona wasikitika wewe? Uu, mama alama atika Yesu. Kwani wewe ulikuwa na hao walikuwa wanazika Yesu? Unajua wale ambao walikuwa wanazika Yesu lazima wakuwe na uzuri sana, maana kile walitenda walimaliza sasa hivi message ni ingine. Ni wewe alama alikia Yesu ni maana kuingia tena na kuta ni matana ama hiyo ligeni alayoka ni mabaji wewe ni mako. Ni ndo wale tu ila maana. Hiki si sana kile. Ni kuacha ya kendo. Lakini wale walikuwa na Yesu. Ni alama ina Yesu. Waliposikia habari, ila meuye jamaa. Nani mudayo kumasemba, masemba, masemba. Wakaangalia kama ni kweli, makashishie kana ni uongo. Tusome Matthew chapter number 28. Tusome kuya madayo ya mweli na nana. Let's appreciate the service food. Kwa kunia moko ziana zitu kia kani. Wamesoma hiyo mamisayo. Masoma maandikwasu. Lakini kwa sababu kwa tuko hivi tu tutaelewa anasema nini. Wewe saa hii tukachoma saa hii tukachoma. Ekaicho masome yu. Tendencho mati. Hiyo hiyo pasi yote inaongea mambo ya kufufuka kwa Yesu. Kile ukiucho ongeza malayo na kweli na mama kenene hapo bayo kwa kwa. Ngeli ya kuchama ndani ya wambe wa chuma. Mimi makatalena na mimi ngula ungemadi kusisi hapo. Ana leo sija chao. Ode na yao hapo dele na sisi ya waiki tetemo kinene chande aha nono mulaika wa mwia ingale ye kuma kitune na ali ali kile chale la hevia ah e tata na haye kale la na haye kale la changamoto yako shetani aliyekuwa ameweka kwako Mungu ana I said, I'm here myself. Go!
God is limited. Lakini this is a service, special service. Ende kwa yeye, uno kwa yeye wa mana. Mwanga kwa
umeana maana hiyo wa katano. Hapo ulikuwa faida hiyo kwa nani? Umeana maana hiyo laidini wa katano. Ni wakati walikuwa kwa ibada ya faida. Na umeana maana hiyo laidini wa katano. Amen. Amen. Wale wengi tulikuwa alando ange tunai wa katano. Wale hatukua. Alacho tunai hiyo tunai. Ila shida hakuna mtu atakuhukumu hapa. Kila kwako endapo nayo haidi. Kila mtu ana freedom. Kila mtu ana nafasi. Kanisa ni bali baadhi tutafanya hakuna. Mungu yeye mpo. Amen. Amen. Now tulikuwa kwa friend. Tunai wao akatana. Na tulisherehekea kuandikwa kwa Yesu Kristo. Natoa hili kana kuungana kwa Yesu. Hallelujah. Yesu alikuwa kibo yako. Yesu ambaye kibucha. Yesu alikufa kifo yake. Yesu ambaye kibucha. Ulikufa sabiwa kufa. Wewe atanena kumbuka. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hiyo ungejua kama ukuja. Kwa mama na ndio wakatana mtito na ikundo. Amen. Amen. But Jesus took your place. Ana Yesu osi mwana wako. And he took his place. Na kuosa mwana wake. Hallelujah. Amen. Jesus took your place and he took his place. Yesu osi mwana wako. Yesu hakutenda dhambi yoyote. Yesu hakufanya dhambi yoyote. Yesu hakutenda dhambi yoyote. Lakini kwa sababu ya wewe na mimi, ende nuno wako na kwa akaisabiri kwa mwenye dhambi. Hata ile roho ya mwenye naye. Hicho kitu ndio kumbinde babu msalabani. Ndio maana anamalizia msalabani. Nuno kaikati Yesu anipe huyu wakati kwa dhambi chura. Maana kama Yesu angesuluhishwa zote tungesuluhishwa. Ndio Yesu aliandika msalabani mikono saidi na huyu ndiye akawa kama msalaba sasa. Yesu ambiwa ngaranyone tunatumianga ya kuangalia maeneo iko na pande ngapi kalaka za moto tumea hapo sisi ya kaliko na kaliko na kaliko ke matumo meana kana ke kaliko siana ipa hiyo najua hiyo kama sina represent ile ile msalaba itakaa hiyo hiyo ile ngala Yesu ndio atamuka huko ndio ya Yesu ningusa huko mama Yesu mati na kishi na ngusa huko ngoja tinapo niko ikamusha huko Yesu agiti ende yote. Kila ndio ndaliba Yesu ni watangi. Ndio nde ni atangi wewe Yesu. Haleluya. Amen. Ndio ndio msalaba inakaa hivyo. Nicho kitu ningana Yesu ni Bwana ku. Na hata tu wakaandika alikuwa mfalme wa Daudi. Yesu ni mfalme baba wa Israeli. Haleluya. Tunasherehekea mfalme Yesu. Tuitania msumbi Yesu. Haleluya. Amen. Yesu aliyeshinda kifo. Yesu aliyeshinda mauti. Jesus became poor for me to become rich and for you to become rich. Yesu atuikie njani kana wewe na kwa mtu adui. Ndio si Yesu atio msumbi wetu. Unajua Yesu aliacha ufalme. Yesu ndio si Adam kama una Petro na vita matelangi tukabia kumbe tafanya nini? Alikuwa huwa na mbili injili pamoja na mitume wake kina Petro na Yohana. Huko atoe. Washika nini? Unajua Yesu aliacha ufalme wa mbinguni kulikuwa na shida yoyote ile yoyote ile. Yesu aliacha enzi yake mbinguni mahali palikuwa na chochote alichohitaji. Au majuni kwa ile kabila changa hapo kwa ile labia mmoja ya ume. Ukashuka kutoka mbinguni palipo jaga hapo akaja huku kalia mawe na mchanga akihubiri injili. Unapata kitu wewe? Waelewa leo. Akaacha mbingu mahali ya kunyangu chakula kunyangu chai ya kunyangu nini? Watu wanawatesekaki na chakula watesekaki na malazi watesekaki na matembezi akaacha hapa. Atia yetu kula kwa Yesu mshote kwa kabande. Kwa ajili ya wewe. Nondo wako na nondo wako. Mwenye hata. Angekuja hapa. Kenda nao hapa. Tuitangewa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus became poor for you to become rich. Yes, so atio kanjani kana wewe utuike. Nimerudi hapa mimi kwa ajili ya wale hao kujisande. Nasio getina nondo. Jesus became poor for me, for you, and for you, for me to become a blessing. Yes,
Yesu atigite kiumo nikanawe na kwatutwike alime we mwalime umebarikiwa mtu ambaye anasema nikabarikiwa sema amen mundu basi ni mwalime na yasi amen nene tulikuwa walaana twaima kiumo lakini Yesu akafanyika laana ili Yesu atigite kiumo Yesu akafanyika laana Yesu atigite kiumo amen amen ndio anasema cast the evil that is hung on that tree Mani kwa maashiyane mwamane kula kuwanika wakotele. Kwe kuwanika wakotele, Yesu aliandika wako. Kwe ndoa alikuwa wakotele, Yesu niwe waniki wakotele wako. Galia, Yesu wakali aliandikwa pate, ulikuwa na wezi wa wili. Ila Yesu wambiwe kwa hili ngeile. Wezi wa nato? Mwote pate hii, awele mwingine pate kama. Umwe kalikuwe, nolongi kalikuwe no. Kwa nini aliandikwa hapo kwa kuna wezi? Kwa sababu Yesu alikuja kuokoa wale ambao ni wabaya. Niki waambiwe pamoja na ngi Yesu nikana nikipewa Yesu okie mondo wala huko. Na wale ambao wanajitambua ni nani? Yule yule mmoja alijua Yesu ni nani akamwambia ukifika mbinguni nihesabie kwa mmoja. Na kama maana Yesu no nota ngi ukimwete ile Yesu wabigetu nilikane. Kwa kumuna mwondo kukaitinti Yesu Kristo baya zao neno utakio kikindu matani kinakitiki kikutana na mtu yeyote yule pale nje anayepinga injili ya Yesu ujue yeye ni kama yule mwizi ambaye hapo kutambua yeye kiche ya Yesu kakwe mwana ino utu ino utu mje baha aliye mwambia kama wewe mwana wa Mungu au watu tukomboe au watu tukomboa andu asute wana mwabu hote amen amen maringo yake akaenda jiandamu. Mulongi aliyakumana na hali yani ya mwake. Haleluya. Amen. Wacha tuende yaleo. Sasa tuendelee na utafanya uongo mwende. Sasa nibadilishie mahali wakati umeenda. Ndani milio bado. The power of the resurrection of Jesus. Nina wa uyo wa Yesu Kristo. Number 1. Ngombe. This justification. Tena kutani wa longa lu. Hallelujah. This is justification. Tena kutani wa longa lu. This is living like you have never done sin. Kino atakati kanatita wa ikanaiwe. You are justified. We kutani le longa lu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa maana ule ambaye ule dhambi ulifanya Yesu aliitoa. Nondo na ile wewe Yesu ni washubise. Amen. So unahesabiwa kuwa mtakatifu. Oh, itale kwa kile wa mlongano. Amen. Amen. Kama Yesu angekuwa angehesabiwa. Kile Yesu ndio utalindwa kwa mlongano. Amen. Amen. This sanctification. Sanctification. Ndio kodemba. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. This sanctification. Ndio kodemba. Being set free from any bondage in life. Kwa siwakuma kila kibungu anachala hiyo. Mambo kwa ta Yesu wakamkamata mambo kuingia kala ndio wakambebesha msalaba mambo pawezi hata upapo wakamtu wakamwangika msalabani ikawa hawezi kutoka pale baadaye wakati alitoka na ugali eti na mambo kwa wakamsika mambo nika amen amen hallelujah amen akaweka uhuru wakati alifufuka alifufuka kile kitu chochote ambao ulikuwa unahesabiwa chote kikaisha ila wadhayo kie adhayo kie na udhuru wote ula watalinwe uwae wa this physical transformation then apoli ulwa kemwe amen ulikuwa mwizi saa hii wewe ukiongoka uwezi kuwa mwizi tena Ela waiki ngei kutena atangi wa watangi wa vili wa kini Nikuwa malaya ukiokoka uwezi kuwa malaya tena Ela waeka ulalai kutena atangi wa watangi wa vila wa kini Ulikuwa mchawi ukiokoka utasi kuwa mchawi tena Waeli moi watangi wa waeli tepe la moi Amen Amen Hallelujah Amen Ila tukua kubadilisho kutoka hii kwa na hii Kwa unja kwa lulua Amen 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 Number 4. Luangana. We got access in the God's kingdom.
Nito wakati enzi haya kufikia usumbe wanga hii. Luke 24:45. Luka, nyangwele na inya. Nyangwele na itali. Nyangwele na itali. Luke 24:45. We all access the kingdom of God. Luka, nyangwele na inya mswa wame kwele na itali. Nito wakati enzi ya usumbe wanga hii. We, ulipata access. Natuke pata access kama Yesu angeingia hapa. Ni wakwati ye kubikia usumbe wanga ina kenda Yesu ndaka kutuwa mambo ubikia. Unge mune esamiwa mwana. Nwa ambako chani wakweza mwana. Amen. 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 Ma, wakati mwanadamu wa mwaza aliasa. Nolo, jika mwondo wa mbewe kiena eni. Mungu alikasirika, ni mwana tepelea binadamu kile jioni. Mwe ni wakati ye, nolo ni wako, wakia kila uyo. Mungu akafanya dhambi na Mungu akaenda. Mwondo, ee kana ina mwe amutia. Wakati alienda aliona sio vizuri akatuma. Ingawa anti yeye waonee tio sio na atuma na. Kutuma na kwake ni kufa kwa Yesu Kristo na kufa. Ulikufa mtu. Na akafufuka. Na rayoka. Ili wewe uheshimiwe kuwa mmoja wa wale ambao ni wana wa Mungu. Ni kana wewe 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 kwa wana matatu itokeza kana manga hii. Haleluya. Amen. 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 Yesu Kristo ni samaye mtu. Na ili alinduwa nikosyo ni kanama manye maandiko na amea uhuli mbogu wa nikitwe kana Kristo akanya maua na kudhayo kakudenya kwa katatu kuma akuni na kana kwa lulo wako na kweke wanae utakadwe sitwa ni hake bae nisionde bae nisionde ya Yerusalemu bae nisionde aleluya kwa pili ya Yerusalemu praise the Lord. Tuli ya sabini wa sisi, chasa ni wana wa Mungu. Kita mwana mwewe mwana angai. Kita mwana mwewe mwana angai. Amen. Amen. Na watoto wako, kama wewe mchizati, watoto wako ndi wanaesabiwa kupata urithi wako. Sio na siya, kwa lawe mwesea hindi, sio itala wako kukwata kuchiwa. Sio wa majikati. Ti, alawu wanikete. Nikuwe? Nikuwe. Ni watoto wako. Ni siya na siya. Masababu ni wawo uliwasa, wako na hiyo atu. Nundo, nisiwezi ya nasiapu, nisiwezi ya na kiangacha posa kuchiwa. Ima mile tuwa tunayesafiwa kuwe aki. No, mwotu tenda wangi dhalunga. Amen. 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 Ya nasiwa nasiake. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Alimwa madamu. Niwe, chie taka mene. Mala saba. Mala mwanza. Tako shike kidole mzuri. Nienda, ya kame kuma kutwenu wake. Walimrepalisha kopia ya mimba. Nema mwike iye kopia ya mimba. Ata mwanga ndala. Eh, tanta kame.